Wewe ni wairi ama? Ah. Au unaenda pako kulamba? Ah. Okay. So mimi naitwa DMK. Kuna shida ambayo tuko nayo. Ni ile shida ambayo tuko nayo ni ya kwamba mimi kuna kaka yangu, kuna Laana alikuwa ameniachi, alikuwa ameniachia. Na sasa kuniachia kuna kitu moja nilikuwa mwenyewe nikatafutia njia, nitafutia njia yangu mimi mwenyewe. Baada kujitafutia njia yangu ikasemekana sasa nitaenda kwa mganga, kwenda kwa mganga. Kwenda kwa mganga kuna kitu moja aliniambia. Mimi ukitaka nikusaidie ni kitu moja. Kuna kitu nitakupatia na hii kitu ukitumia kwa njia ambayo inafaa wewe utasaidika. Ukishindwa kuitumia kwa njia ambayo inafaa hautasaidika. So aliweza kunipatia hata kitambaa. Na vile nilipatia kwa kitambaa, kaniambia kitambaa mimi nitapatana naye wa kwanza. Nikimguza tu hivi, Laana zangu zitakuwa zimefanya nini? Zitakuwa zimetoka. Ndio sababu maana nimekuja tu hivi. Nakuja tumetoka tu hivyo, tunakuja tu hivyo pole pole. Nikasema vile nilipatana na wewe, naona kama unaweza nisaidia. So kama utanikubalia tu tafadhali, nikuguze tu nayo. Initoke tu mara moja, alafu mimi nitakuwa niko free. Nikuniokolee tu maisha yangu. Tafadhali. Hiyo tu ni kwa nini? Nikubali tu nikuguze tu mara moja hivyo, alafu utakuwa umeniokolea. So si hadi unajua hadi haiwezi ni affect moto. Hapana. Sasa unajua mimi zikitoka kwangu, si unajua zitakuwa zimeshatoka kwangu mimi niko free. Yeah. Sasa wewe hata zikikuingia zitakuwa ati zime nini? Zitakuwa zimekuaffect. Zitakuwa affect na nini? So mimi kukubali tu nikuguze nayo. Alafu mimi nitakuwa niko free. Nitakuwa tu niko free. Tafadhali. Sio kitu ambaye ni nini. Kubali tu nikuguze. Nikuguze tu mara moja. Alafu nitakuwa niko free. Tafadhali bro. Heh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